neta. Ah, nic nu te atingi. Pana. Sonia hivyo. Najua. Mimi sina shida na wewe kwa sababu najua kipi kilikukuta. Najua. Naomba inuke. Nakuomba basi. Nakuomba mimi wangu sana nimekuelewa. Nakuomba. Inuka. Nakuomba. Pole ndugu. Karibu shogangu. Asante za hapa. Poa mzima. Shogangu mimi na furaha hapa mpaka basi yani. Fulani ni bana, hebu karibu ndani kwanza. Hapa inatosha. Ah, naambie, nakusikiliza. Shogangu mimi na furaha hapa mpaka basi yani. We. Abduli. Ndio anaonipa furaha hapa. Sio mwingine. Acha. Ndio nikashaudi kwangu. We. Nakasha niomba samani na siku sio nyingi. Tunafunga ndoa. Ah, ndo upange hapo siku si twende kumshukuru yule. Maana bila yule yote hata asingetokea. Niisha sawa mwanzo. Sio unajua na flam mpaka basi yani mpaka nazidiwa yani. Yule ndo kila kitu. Bila yule Duli asingerudi kwako. Ni kweli. Duli karudi kwangu. Siamini yani. Unajua siamini. Yeye nampenda Duli mpaka navurugwa. Nampenda jamani. Hey, acha tu. Hapo karibu kwetu bwana. Basi sawa. Fanya hivyo. Kesho kutwa. Usinidanganye. Maana kadako kundanganya ni saka ungongo wako. Haya. Ila shoga yangu na furaha. Asante yule mganga. Yule mganga. Asio poa. Na ile dawa bado sijaitoa, nimeweka pale kwa yule shoga yangu. Usije ukaitoa tu. Unaitoaje? Poa shoga yangu, siku nyingine bwana. Stori zako wewe. Haya, poa. Safari bado ipo. Niko upande wangu bwana, mimi naona siwezi kuenda huko. Ushaanza. Haujaacha tu tabia yako. Sasa kwa sababu matatizo yanayotokea yameshakwisha, eh? Hivi niko salama, nimekuja hapa muda wote nakuja unaniona. Sasa kuna haja gani ya kwenda huko tena? Hem, twende basi, acha ubishi. Ubishi usaidie chochote kile. Mimi mganga katusaidia, kumbuka. Hata kama nimesaidia. Hayo mambo kushukuru. Mimi yani hayana maana sana. Eh? Wewe nenda tu kumsalimie, tukamshukuru na tutakwenda kumshukuru. Hujaacha tu bishi yako. Mambo. Poa, vipi? Safi, mzima. Ah, si mzima. Kakangu samani. Bila samani. Nilikuwa nimetokea hivi hapa, naona kama nimepotea njia. Ulikuwa unaelekea? Nilikuwa natokea hivi kwa kijana fulani, hivi nilikuwa naenda. Anaelekeza tu maeneo haya, lakini naona kama nimejichanganya. Kijana gani labda anaweza kukusaidia? Mfulana fulani hivi anaitwa Abdul, sijui utakuwa unamfahamu. Ni kijana tu wa maeneo haya, sijui kama unamfahamu au la. Ah, shambata tayari. Abduli namjua. Yaani Abduli ni ndugu yako au? Abduli ni rafiki yangu. Rafiki yako? Rafiki yangu. Yeye amepotea kwa Abduli. Kwa nani? Kwa Abduli, rafiki yako. Sema rafiki. Unaweza kunipeleka au kanielekeza, yote ni sawa. Hapo ondoa wasiwasi.
nitakufikisha mpaka kwa Abduli kwake anapokaa. Basi sawa. Mara baada ni hapa. Yeye hapa. So. Karibu. Na sasa she. Salama, kwema? Kwema, mzima. Mzima, si wewe? Niko poa. Karibu. Asante, vipi ndugu yangu? Poa. Nipi hata utachelewa. Hapana, ndio nimekuja bana. Tunaweza tukaondoka. Safari ipo. Basi tuondoke. Kwa hiyo, mimi naenda basi. Sawa, hamna shida. Mimi si utaniacha hapa. Basi sawa, ukitoka funguo naomba ukaniwekea au bado upo? Ukirudi mimi nahisi unaweza ukaniruhusu usinikute hapa. Sasa utanikia hapo chini ya mlango funga. Mimi nitafunga mlango. Poa. Moyo makini uko jamani. Umenitia nini hapa? Mbona ghafla sana? Halafu kwenye makazi ya watu. Kuna kitu kinachokuja kutokea na hicho kitu ni kibaya sana. Kitu gani hicho? Wale walishapanga kwenda kwa mganga. Sawa, tutajua tunafanyaje baada ya kuongezewa nguvu. Sawa, kila mtu afanye jukumu lake. Nabu, Malinzi Kayanti Mtana. Nabu, Kayanti Malinzi Mtana. Mganga, tumekuja kushukuru, tumemleta ndugu yangu pia. Maana amenielezea yote aliyojiri kwa sasa, wameelewana na mipango mingine inaendelea. Hivi siku za karibuni hapa tutakuwa na shughuli, wanaweza kuoana. Sawa. Umefanya vizuri kuja. Maana nilijua labda utajisahau kabisa na hamtaweza kuja. Kwa maana mimi na nyinyi tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukalitokomeza hili jambo. Jini Samaira tayari amehifadhiwa siri. Hivi. Lakini hamwezi kwa sababu. Mimi kwangu ashakaa sawa, sio tatizo lolote. Sasa ukianza kuongea sio nini na nini hata sielewi mganga. Kwa sababu mimi mchumba wangu kashaudi na kasha niomba msamaha tayari. Tuko sawa sasa hivi. Ni kweli kazi nimeifanya. Lakini tambua wale ni majini. Na majini ambao wanakaa bahari ya saba. Huko wanapoishi majini pia wanaishi familia kama sisi binadamu tunavyoishi. Na vita binadamu na majini ipo toka enzi na enzi.
watatoka ndugu zake kutoka walipotoka kuja huku kufuata ndugu yao. Maana hata alikofungiwa sio kuna jira ya kwao. Ni katika jira ya duniani. Na ndio maana nasema kwamba wewe na mimi tunapokuwa karibu au sisi wote tunapokuwa karibu mkapata tatizo mkaniambia hizo hili lile hili, najua kwamba kuna shida moja mbili tatu tuweze kuweka sawa. Sawa mganga. Lakini mimi kwangu kulikuwa shaka sawa, hamna shida. Na ndio maana nilikuja hapa ili kuja kutoa tu sadaka shukrani zangu au mengine bwana tutajua hapo hapo baadaye. Na bila jini Samaila kumchukua kumweka kumbe. Yote asiweze kuishi. Maana huyu ndio alikuwa anafanya yote. Na hata huyo Duli mwenyewe kuna muda mwingine anaweza akakaa jini Samaila wakazungumza, lakini akajisi anazungumza na mtu ambaye sina mpango naye. Na kwa hivyo basi nilikuamuru uweze kuja naye, lakini Duli mkatalia. Unajua kwa sababu gani? Kwamba bado hii vita inaendelea. Kumchukua jini Samaila na kumhifadhi katika jela ndio mtu ambaye alikuwa anamhitaji Duli tume muhifadhi. Lakini jini Samaila na yeye ana ndugu zake ambao ni chini. Kwa hiyo wanaweza wakatumwa waje kwa ajili ya kuweza kutaka kumpata ndugu yao, maana kafunga kwenye jela ya dunia, sio jela ya kwao. Sawa mganga, kwa unanisaidiaje? Tuwe wamoja. Wewe unisikilize mimi ninachokwambia. Na si lingine tena. Na kafara. Ndio kafara. Kafara ambayo itakwenda kufanyika katika mto unaopitisha maji au sehemu ambayo maji yanapita. Nabu Malinzi Kayanti Ntana. Kama mlivyoomba msaada na nguvu, baba amewasikia, ameniagiza mimi. Kama mnavyojua mimi ni dadake na Samaira, nahitaji ushirikiano wenu na kila mtu afanye majukumu yake. Tumeelewana? Tumeelewana? Salama, kwema? Kwema, mzima. Mzima, mkopoa? Barabarani hapo. Hmm. Samani mwa, eh? Kwema. Sasa hivi. Kwema. Mkopoa? Samani, kuna mtu tunamuulizia. Mtu gani? Ni, anaitwa Abduli. Abduli? Hmm. Abduli gani? Yukoje, yukoje, yani? Maa Abduli wako wengi. Ni mnene hivi. Halafu mrefu. Ana macho kama makubwa hivi. Ah, ana madevu madevu hivi. Huyo ah, shamjua. Aha, mnatakaje? Sisi tuelekeze kwake, maana sisi wageni maeneo haya, ila tunaambia anaishi maeneo haya. Aelekeze kwake. Au ndo mambo ya ndoa ndo tayari? Ulijuaje? Si ndo ndugu zake. Ah? Eh. Hey. Kama unapojua kwake, tunaomba tuelekeze au tupeleke. Ah, sawa. Tuleni hivi hivi mlikotokea hivi. Ah, eh, kama tulikuwa tunapotea. Ah, ilikuwa hukufika tena kwa mnaendea wapi tena? Ila tunakuja. Umesikia? Yapo hebu. Naomba basi mara moja moja na mimi nitue mishipa ya fahamu, si unajua? Unaweza? Sio tena mambo kibao tena dada za mimi. Mambo. Sisi kwa huko Tanzania huko ukitumia hii unaonekana kweli mvuta bangi, lakini akitumia na ndii wakina Snoop Dogg wanaonekana master. Master. Akitumia Tupac wanaonekana master. Eh, sasa sisi ili tuende mjini na sisi tunaweka kauboni kuketo hapo. Maraya kuivutia mdomoni, sisi tunavutia puani, masikioni. Umeona? Tutaiwakilisha taifa. Abonyeka mabujua ya. Eh, alafu taifa litatuangalia kwa jicho la tatu. Wanaweza katupa hata na nili kipaumbele ki, tukaenda kuwakilisha nchi za nje. Kwa unasemaje? Kama unavyojua ni kula kitu mshumaa. Moja nini? Nijibue kwanza hapo. Ah!
taratibu mdogo mdogo, taratibu utulie, acha mapepo. Sasa kidogo tu mshikaji wangu. Acha masiala bwana. Hapo unasikia? Jana nimejaribu jana ile sio nilizidisha. Nakwambia sijala jana. Nimefika tu nimelala. Na unajua mambo yetu tunakula vyakula mpakani. Unakula asubuhi, unakula tena jioni. Hapo usiku sasa sijapata chakula. Huko hapo. Na hapa ndo nimeboost hiki. Ngoja. Oya mazingira ajua. Ah, yule demo. Hiyo ndo mimi nafahamu. Kuna siku nilikutana naye njiani akaniambia nipeleke kwa kina Abduli. Nilikuwa nikawa nimeongoza naye nimempeleka paka kwa kina Abduli nyumbani nimempikisha mimi nikaondoka. Kama sio ndugu yake basi atakuwa demo yake Abduli. Sasa sikiza, unajua vipi ujue? Unajua yule demo ile samta moja ujue mtaenda kutangutana sana ujue. Ujue bwana. Sasa yule demo mimi sijapata bado tena kukutana. Kukutana naye lakini kama nikukutana naye mazingira yake uni ameshokuni na mwelekeza fridge fleshi ile rula yani mkubadili ile tunajua tatizo mimi ananijua sasa hamna sana kujua yeye tunaenda naye fresh tu asumbue la nini unachawi nini unaona nogopa wewe unataka nini yeye yule tunaloka naye kama unapojua fresh tunaenda naye uta sema lakini mimi yule ananijua na kujua vipi sikiliza hapo yeye kama una dalili wapo dalili unao dalili hii hapa ya nini kwani? Asapo kama wana daleki huo mchongo shwa kwa mdogo. Je, sapo na kwa vipi ujue? Hapo unachukua daleki, unafunga, nuki funga hebu ilete. Ile tunakuelekeza. Naona hiki chenyewe hiki. Hapo yeye kama anavyojua. Taratibu tena. Unaona hiki? Hiki hapa kuna kivaa. Unajua kama unafunika. Sasa kisha kivaa. Hawezi kukujua. Tunamtokea au si? Wewe tunaenda naye unaogopa nini? Kama mwisho poa tu. Wewe upiro unanikaba. Kama mimi noma unaandafia nini? Hapo nyote tunaoka naye fresh asumbuye la nini? Ama nini? Hapa tujichenge. Hapa siwezi kuniona. Tujichenge. Ah baridi. Kwao tunaondoka nacho sasa. Hicho atakaa. Acha mabebe basi. Tujichenge. Maisha yake ni hivi. Huko anapoenda yeye tunaoka naye. Na maisha wengongondile na maisha yangu ngande na maisha wengongondile na maisha yangu ngande wengongondile na maisha yangu ngande na maisha wengongondile na maisha yangu ngande Wena maisha wengongondile na maisha yangu ngande na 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 maisha wengongondile Uliyofanya tunayajua Ulipomweka ndugu yetu tunapajua. Tunaomba umwache ndugu yetu. Leo nimekuja peke yangu. Adhabu uliompa ni kubwa sana. Mmemfunga kwenye kifungo cha binadamu. Ni bora umtupe sisi tukamhukumu sisi wenyewe. Naona umekuja kishari. Haukuja kwa kawaida. Maana mimi na nyinyi huwa tunaweza tukakaa tukaongea vizuri kabisa tukaelewana. Lakini leo umekuja kishari. Na mimi sina makosa. Makosa nao jini Samaira. Jini Samaira alikuja katika ulimwengu wa binadamu na kuanza kuleta fujo zake zisizoeleweka. Akaanza kuwatesa binadamu na kuanza kuingilia mapenzi ambayo hayamuhusu. Ningemwachaje jini ambaye hana uelewa, anaamua kuingia katika dunia na kufanya vitu vibaya kama hivi. Nilimchukua na kumfunga kweli. Na nikamfunga katika jela ambayo ya kwangu mimi. Na siko tayari kumwachia kabisa. Leo nimekuja peke yangu kuja kukuambia umwachie ndugu yetu. Ukishinda kufanya hivyo, tutajua sisi cha kufanya.
Nabuu Malinzi Kalanti Intana! Nabuu Malinzi Kalanti Intana! Sawa sawa. Mkuu, nimekuja. Kuja nilipokuja mkuu, naona sasa hivi nakuelekea ni sehemu mbaya zaidi mkuu wangu. Nguvu zangu nimekuja kuziongezea kwako. Maana leo hii nimetoka nilikotoka mpaka nafika hapa. Jini Samaira, dada yake Jini Samaira, amefika ndani ya kilinge changu. Na kunipa vitisho. Mbaya zaidi amesema hayuko peke yake. Wamekuja kundi zima na wapo wengi. Na pia ujio tunautambua, na imani hata mkubwa wangu pia ujio unautambua. Kilicho nifikisha hapa sasa hivi, nahitaji uniongezee nguvu ili tuweze kupambana nao. Nimeanza kuogopa mheshimiwa. Kila kitu kitaenda sawa. Umenielewa? Hawa majini wasikubabaishe. Ni watoto wadogo. Sawa. Sawa. Oi! Bora dala usala wewe. Oh baba ya dala wewe. Oh bashaka yangu ni. Kome zabala yo yo do. Ah. Ah, baba sana. Eh. Ah, sina baba yo. Maimuna, tumetoka nyumbani kuja kwenye hii dunia kwa ajili ya kazi hiyo moja. Wewe kwa nini umekuja huku kufuata masuala ya kibinadamu? Mpaka unanusulika kubakwa. Sabra, kwa nini ukumwambia? Nilimwambia na nilimwambia afu kila mtu afanye majukumu yake. Sasa yeye ametuharibia. Kauli ni moja. Tunaongea kwa mara ya mwisho. Sio tuanze kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi yetu tulileta hapa ni moja. Tuimalize turudi nyumbani. Umenielewa?
Umenielewa? Vipi mzee, kinyonge sana na usiri wako? Kawaida, tunajua maisha tunapambana. Kuna baya kiongozi. Sasa mwanangu, mtani kuna mchongo gani hapa kilichopo? Mimi nahisi kabisa hapa yani kwa siku za hivi karibuni hivi kutaenda kutokea ndoa. Ndoa ya Abduli na Stella. Mwanangu kweli. Ilikuwa ni juzi si lini. Niko natokea maskani na ingia mtaani pale kwa ajili ya harakati zangu pale. Nimefika njiani pale kuna mdada fulani nimekutana naye. Kaniambia mambo poa vipi safi. Naomba nielekeze kwa kina Abduli. Nikasema kwa kina Abduli, Abduli huyu unayemjua? Akasema yeye huyo huyo, naomba unipeleke. Akasema poa. Nimempeleka mpaka kwa kina Abduli pale. Tumefika. Lakini sasa kwa ule ugeni wake ule, nahisi kabisa kutakuwa na jambo, labda wanapanga masuala ya ndoa. Nahisi kabisa vile. Hata mimi juskari hapo. Napita pita zangu hapo, natoka zangu mtaani hivi, nikakuta dada wawili hivi wazuri. Chansa tamaa tena. Sio tamaa. Tukaenda za wakanambia tupeleke kwa kina Duli. Mimi kwanza tunajua piskali wakikona kwanza lazima upagawe. Kazungusha baadaye kawapeleka pale. Sasa na mimi naona kuna michongo hiyo hiyo. Pana michongo hiyo ya ndoa. Alafu mwanangu pale kutanguka kipunga. Oya. Wewe subirieni kwanza. Duli yenyewe Duli gani unazungumza yeye ndio ule Duli mrefu mrefu ambaye kama na mwili mwili fulani au? Sasa wewe kuna Duli gani hapa maskani? Oh, dakika za mwisho kutakuwa na mchele mtani kwao. Kipunga sasa hivi. Sasa kama unaepo hapo yenyewe tutoka vizuri kutoka na vipi ujue? Ada ya kasamu tushajua hivyo, sasa yenyewe zenyewe tunajua mazingira juu tunavyoishi, si unajua? Mchengo wa kupeki nini vipasta mshinzi, tukienda siku hiyo tunakinja tunafanyaje? Yaani mimi naamini mchezo utakuwa kutosha yenyewe, Duli sio mnyonge mtani kwako yenyewe, tunaelewa. Si unamjua bibi mkubwa yake mtu mzima. Hapo mwendo wa kukinda ni issue ndio hivyo. Wao wanafanyaje? Lakini tukienda pale sasa tunakinda tu, si unajua kama unavyojua vipasta nini. Yaani wewe chakula kwenda ya chakufanya. Pita pale kwa mangi pale. Hilo sio swala kuuliza yenyewe, tunajua yenyewe mchengo mdogo. Sasa kumbe vipi? Wenye mchengo mdogo. Sasa unajua. Kwa hivyo wanangu kwa hapa sasa hivi ni masuala ya kujiandaa tu kwenda kupiga kipunga kule. Sema jamaa kabariki. Sasa mke mzuri sisi na tuozo, sisi tunachojali pale ni hapo kukinda tu mchengo kule. Sasa kumbe vipi? Yaani Mtoto, mama alia, una shida gani? Niambie basi. Mimi hapa sina sehemu ya kuishi.
hauna pa kuishi. Na umetoka wapi? Umetoka huko mjini bila kwa ajili ya kunitesa sana. Basi sawa, nyamaza kulia. Kwa wazazi wako wanaishi wapi? Wala sema nilikuta kutoka mtoto tatu. Basi sawa nyamaza, mimi nitakusaidia. Sio kwamba na uwezo sana kukusaidia wewe, labda nitakufanyia kitu kikubwa hapana. Ila mimi nitahitaji tu tuishi wote. Hawa upendi tuishi wote. Napenda, asante sana. Kweli. Sami. Wasami. Hebu lete daftari na peni hapo niandike kazi za watu. Asubuhi ushakucha. Usisahau peni eh? Anacheka usimamu. Yule ingia tufoto. Karibuni sana. Asante. Mjumbe nimekuja hapa. Ya nimekuja hapa kwa jambo la heri tu. Kuhusiana hapa. Huyu dada kwa nimekuta pale. Nimekuta kaka kibaraza. Asa nikajua tu na watoto ambao wanacheza cheza. Kila mtu anavyoenda anamuona tu kaka. Anamuuliza ndani vipi? Ananiambia mimi nataka niishi hapa. Unataka uishi hapa? Sikufahamu. Sifahamu wazazi wako. Unataka uishi hapa kivipi? Ananiambia mimi si nilikuwa naishi wapi huko, shida zimezidi, basi mimi niamua tu nije hapa. Kwa baada ya kumuuliza akanielezea, akaniambia kwamba alikuwa naishi huko kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo sasa kwa kweli mimi moyo wangu sasa nimeshindwa kumuelewa. Nikasema ni sawa, niishi naye, lakini pasipofuata sheria sio kweli. Nikasema huu mguu kwa mjumbe kwanza. Kwa nimekuja hapa mjumbe nataka ridha yako tu, maana mwenye binti nimempenda bure. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana kwa sababu ungeweza ukamchukua tu kuishi naye pasipo
kutoa taarifa ingekuletea shida sana. Yaani ungeweza ukapata matatizo mengi zaidi, kwa sababu kweli katoka kituo cha watoto yatima lakini hatujafanya uthibitisho, na pia inabidi turudi naye paka kituo cha watoto yatima baada lakini ya kukamilisha prosesi zote. Tutaandika barua, tutafanya, tutapitia prosesi zote, pia tutapeleka barua na kule alipokuwa analelewa, na tutapata umiliki halali wa kuishi naye. Lakini ungemchukua tu hivi moja kwa moja hapa ukaanza kuishi naye, ingekupa taabu, kwa sababu leo na kesho wangekukamata. Ukikamatwa unaweza ukaambiwa, bwana wewe unachukua watoto wa watu unaanza kuwauza. Uwezi kukataa kwa sababu hujatoa taarifa sehemu yoyote. Lakini kwa kuwa umekuja hapa, basi mimi nadhani hakuna shida. Nitakuandikia barua hapa na leo utaenda kukaa naye, lakini kesho utajitahidi uje. Ukishafika hapa, basi tutafuta process ngazi moja hadi ngazi nyingine mpaka utakapoanza kuishi naye kabisa. Karibuni. Yaani hapa mmefika sehemu ambako ni sahihi kabisa. Unaitwa nani bidada? Sabla. Sabla nani? Sabla Sultani. Sabla, karibu sana. Hapo na unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Stella. Stella, Stella nani? Hamisi. Stella Hamisi. Stella na Sabla, karibuni sana. Mimi nadhani sina mengi ya kuongea. Nadhani kesho tutaanza kuanzia kimoja hadi kingine, tutamaliza kila kitu. Basi nadhani Mungu akijalia utaanza kuishi naye, ila lazima tufate prosesi kuanzia moja hadi nyingine. Karibuni sana. Asante mjumbe mama. Sio unajua tu Mwenyezi Mungu ajalia baada kupata mtoto. Hata nimeridhika yani kwa na binti jamani. Nikapenda bure. Sawa sawa. Nikapole. Haya mama, ondoke. Haya, karibuni tena. Niwasindikize au mnafika? Hamna mjumbe, tafika. Haya sawa, ina tafika. Ngoja mimi niendelee kuandika andika. Haya. Bwana Abdul. Vipi? Kwali. Naona huko kidogo. Keshi. Ah, sikia kidogo hapa. Naona siku hizi kaka mambo yamezidi kunawiri. Ah. Kwa nini? Ah, kaka. Yeah. Si shughuli yako imekaribia tena? Kwa nini unasema hivyo? Bado mpango wangu si bado. Haja tayari? Yeah. Ah, acha kutongopea kaka. Juzi tu hapa nimepokea wageni. Wameniambia niwaelekeze kwenu. Nimewacha kwenu pale. Wanaingia ndani, mimi nikaenda hivi. Unasema mambo bado? Mbona nataka kutongopea kaka? Sema bwana, nichanganya. Wageni gani unasema wewe? Ah, sio kweli kaka. Nisikize mpema. Unajua sawa masuala ya harusi hapo yanakaribia. Kweli nataka kumwoa mwanamke. Lakini unaponyelea masuala ya geni, mimi wasiapokea mwanamgeni wote. Mgeni yupi huyo ambaye umemuelekeza nyumbani? Au kisa ndio utaikutwalika? Kwa hiyo mimi macho yangu siku hizi, macho yangu, masikio yangu hayasikii vizuri. Maana nimepokea wageni, tena sio mmoja. Nimepokea wageni mpaka kwenu, kwenu basi. Unaambia mambo bado, wamekuja kufuata nini wale? Wamekuja kula tu. Unasema mambo bado vipi na wageni washaanza kuingia ndani? Ndugu yangu, vema bwana, unanichanganya. Na kuchanganya vipi? Nisikilize kwanza. Eh. Wewe ndio masuala ya wageni. Umekutana na watu, sio umekuja umewaeleza nyuma, umewaelekeza nyumbani, umewaleta nyumbani. Mimi basi sipokee wageni wote. Ah! Acha kunifanya mimi sina akili babu. Nimepokea yani wao wageni. Wameniambia tupeleke kwa kina Abduli. Abduli yupi? Mnene hivi sijui. Akaniele, mimi nakujua wewe ndo Abduli mshikaji wetu pale. Yani mtu yoyote akija kinambia Abduli, basi cha kwanza nakujua wewe. Nisikize ndugu yangu. Mimi kama swala la ruhusa ningekuwa tayari, ningeshawaambia. Mimi sijapokea mgeni yoyote Mpemba. Aa. Sijapokea mgeni yoyote. Sasa kwa nini kufiche? Wewe acha kudanganya bwana. Thank you.
Shit!